السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tukiwa kwenye siku ya 14 kwenye kikao cha 14 cha maelezo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika mwezi wa rehma na Allah jalla jalalu huwa sahibu rahma dhu rahmatin wasi'a, nataka kuwapa tu maonyesho ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika madhhar ya rehma za Mwenyezi Mungu fi fardhiyati siyami aidan, katika ufaradhi wa saumu vile vile, ili tuone mafungamano la hili mtu kufunga na kupata kwake rehma za Mwenyezi Mungu, wapi Mungu amekuhurumia kwenye hili la saumu. Annahu subhanahu, ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika, ahalla liibadihi lailata siyam, amewahalalishia waja wake usiku wa saumu, makana muharraman alaihim, ambao yalikuwa ni haramu kwao, wakta siyami, wakati wa saumu, minatuami wa sharabi wal jimaa, kutokamana na mchukula na kunywa na kuundama, kwa maana kumuingilia mwanamke. Rahmatan bihim, Mwenyezi Mungu kawahalalishia hilo sasa kuwe ni halali kwao kwa rehma, kuwahurumia, kuwapa rehma. Wa raf'an lil mashaqqati anhum, pia kuondoshia uzito na kuondoshia taabu na mashaka. Faqala subhanahu, akasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika, sikiliza 187 suratul Baqara, asemaje Mwenyezi Mungu: uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. Bakara 187. Mehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni kama nguo kwenu na nyinyi ni kama nguo kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hivyo amewakubalia toba yenu na amewasamehe. Basi sasa changanyikeni na wao, takeni aliyokuandikia Mwenyezi Mungu pale alipowafaradhishia Mwenyezi Mungu, na kuleni na kunyweni mpaka ibainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku ndilo kusudio, kisha timizeni saumu mpaka usiku. Angalia hapa, Mwenyezi Mungu katuhalalishia aliyotukataza mwanzo, kisha fungeni mutimize saumu mpaka usiku. Na usiku kwetu Kiislamu huingia kwa kutwa kwa jua. Kwa hivyo ikibainika na kuhakikisha kutwa kwa jua, basi alofunga huwa lazimika kufungua. Isiwe mtu kuona ya kwamba utimifu wa saumu mpaka ende mpaka moja unusu mpaka saa mbili ndio huo usiku. Basi ikiwa utatukua hivyo ya kwamba mpaka saa moja mpaka saa mbili, pia usiku unaendelea. Alokuambia kwamba kwa sasa utimifu mpaka taimu hiyo, hapa tunavofahamu ni kuwa jua likihakiki kakutwa, basi mwenye kufunga alazimika kufungua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yote ametuhalalishia kwa kutuhurumia na kwa kutupa rehma, kwa kuwa tuko kwenye shahru rahma, wa huwa sahibu rahmatil wasi'a. Wa mimma dhahiri rahmati fi fardhiyati siyam, natika madhahar maonyesho ya rahma katika ufaradhi wa saumu, anna Allah subhanahu wa ta'ala, ni kukuwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliyewajuu, lam yafridhu mubasharatan, hakuifaradhisha hii saumu
moja kwa moja ala ibadihi, innama harasa ala tadarruji fi fardhiyati, alifanya bidii pupa katika kuifaradhisha istidrajian, hatua kwa hatua, muraatan li tabiati linsan, kwa sababu wa kuchunga tabia mwanadamu. Ukimshambulia tu kwa yote mara moja, mwanadamu ni mwepesi wa kushindwa na mambo. Warafan lilmashakati anhu, na kwa kuondosha dhiki na tabu kwake. Haithu kana almuslim fi bidayati alamr, kwa namna ambavyo alikuwa muislamu kwenye mwanzo wa mambo. Muhayyaran baina siyami au al-it'am, amecheguzwa kati ya kufunga ama kulisha, kwa mujibu wa 18 suratul Baqara. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami miskina faman tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lah wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini, na atakaifanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake, na huku kufunga ni bora kwenu ikiwa mnajua haya. Basi sasa fuateni, ikiwa mumelijua hili lililo bora, basi lifuateni. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hikma zake za juu na kwa fadhila zake na rehma zake kwa waja wake, la saumu pia alienda nao kiistidraji. Na tazama pia hata katika mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka mwanadamu ajizuie nayo ama ayaache, hakunshambulia nao moja kwa moja. Na mfano mwema sahali wenye kujulikana na wengi, angalia Mwenyezi Mungu jinsi alivyo wafuata wanadamu kwa hekima la kuwaharamishia pombe haki kama mara nne, na akaziteremsha aya hizo. Lakini kwa mbali akawahuagusia kutofaa wao kulitumia hili pombe, lakini hakwenda nao moja kwa moja, mpaka kilipostakiri taaluma na watu kufahamu, alipoiteremsha aya ya mkato wa moja kwa moja kwamba kuwa pombe ni haramu, basi walokuwa kwenye mitungi walimwaga hapo hapo, kwa sababu tayari washakinai kwenye uelewa wa kufahamishwa uharamu wa pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye hikma za juu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahimu kwa waja wake, na kwenye rehma zake ni huu mwezi kuwa ni mwezi wa rehma nyingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhurumia kwenye mengi yanayohusiana na saumu, na kutuhurumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mambo ambayo mwenyewe aona kwetu ni udhaifu lau tutapambana nao kihivyo. Haya ni katika jumla ya madhahir ya rehma za Mwenyezi Mungu katika hili la ufaradhi wa saumu. Shahru rahma, tena mwezi mzima rehma tupu. Tujikurubisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuzizikose rehma zake. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.